Yenyewe mimi sahimu naumia, mimi nasema muendelee kuumia pole pole. Kwa sababu mko mnasikia? Na wapatia direction tuende hivi. Sasa tunaenda kwa Ruto. Naenda kwa Ruto. Niambie nyinyi, mnapotea barabara, hamsikii? Sasa hata sasa hii una shilingi hata 50 kwa mfuko kweli? Eh, muendelee kuumia pole pole. Ndio mwe mkisikia chenye na